azimio Raila Odinga. Akifungua kituo cha reli kaunti hiyo, rais amemkashifu naibu wake William Ruto na kumtaja kuwa mnafiki na ambaye hajakomaa kisiasa. Rais aidha amesisitiza umuhimu wa mshikamano wa taifa na kuwataka wa Kenya kudumisha amani. Hii hapa taarifa hiyo iliyoandaliwa na Henry Tebe. Eneo la Nakuru lilikuwa jukwa kabambe kwa Rais Uhuru Kenyatta, ambaye amesalia na siku chache kustaafu kama rais wa Kenya. Kiongozi wa taifa akifika hapa kufungua kituo cha reli kitakachopiga jeki shughuli za uchukuzi kaunti ya Nakuru. Hata hivyo, siasa hazikuepuka hafla ya Jumatano, Rais Uhuru Kenyatta akimpigia debe kinara wa Azimio Raila Odinga na kuwarai wakazi wa Nakuru kumuunga mkono. Mimi nawauliza kwa heshima kubwa sana, na sio kulazimisha kwa sababu hakuna kura ya kulazimisha. Shikeni huyu mzee mkono jameni. Sini namna hiyo. Nakuru tumekubaliana. Tutamshika mkono. Wacha nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono ni wangapi. Rais Kenyatta pia ameonekana kukerwa na hulka ya naibu wake kukashifu utendakazi wa serikali ya Jubilee na kumtaja Ruto kama mnafiki wa kisiasa. Unakuja hapo unasema nyinyi ni maskini, nyinyi tunajenga, tumejenga hii reli. Inakuja unaenda Mombasa unaambia wale, na usemi ni nani, wale walichukua bandari wakapeleka huko Naivasha. Na mimi niki utaona nimeirudisha Mombasa. Akija hapa nakwambia Muriaga, itakaa hapa, sasa. Kenyatta aidha amesema Ruto angali hajakomaa kisiasa, akimfokea kwa kuendeleza siasa za chuki na matusi. Hata hawa wengine ni wetu, lakini inaonekana they need time ya kutulia, sindio? Kuwacha matusi, kuwacha spidi nyingi, na kujua ya kwamba kazi na ukweli washinda matusi na chuki. Aidha, kiongozi wa taifa amehimiza mshikamano wa taifa na kuwataka wa Kenya kudumisha amani msimu huu wa uchaguzi. Hatutaki mugawanyiko, kwa sababu mugawanyiko ndio unalete shida, vita na mwagikaji wa damu. Na tukiwa hivi familia inaanzangwa na baba. Tunajua tukiongozwa na baba, if kama your dad ana drive gari, unaweza hata lara ukijua ni babako anaendesha ile gari. Bearing that ni your dad anaendesha, hawezi kuendesha uanguke. Mimi nataka kumuomba Deputy President, hapa Meru zii ni watu wako na hekima. Watu wa Mount Kenya ndio walipigania Maumau. Ukituzi Uhuru na tuzi wazee wa Maumau, wale walipigania hii Kenya. Sisi kama vijana wa hapa Meru tunaheshimu sana viongozi wetu, kwa sababu tunajua tukiwaheshimu viongozi, sisi wakati wetu ukifika pia sisi tutaheshimiwa. Kwa hivyo tunauliza Deputy President Ruto awachane na viongozi wetu wa Meru. Viongozi wetu waheshimiwe. Viongozi wetu waheshimiwe. Na yeyote yule hata akuwe nani akiguza kiongozi wetu wa Meru, sisi tutasimama na huyo kiongozi wetu wa Meru, kwa sababu tunajua future ya hii nchi yetu, future ya politics ya Meru na maendeleo ya Meru iko kwetu sisi vijana.